Hii maneno tulianza kuisuku tangu last week. Ndio hao watoto walikuja huku wakakuwa wako na pesa kwa barabara, unaona mtoto wako na simu kubwa. Yaani hata wakienda leo mtoto haezi hata lala nyumbani. Nasitukia mtoto ameenda leo, kesho asubuhi ndio analuka anakuja akiwa na pesa. Sasa sisi tunaangalia hapa mavijana tunashindwa, hii mambo tunaweza investigate aje? Tujua watoto wanaendanga huko kufanya namna gani. Sasa tukijaribu kuongea hata na wazazi wao, wanasema ile biashara inakuanga hapo atini ya kuku, ndio wanatumwa, wananunua, wanaenda huko wanapelekea hiyo OCS, wanakula. Yaani biashara namna hiyo. Kwa ni hapa wote hata ni manjirani. Hakuna mwenye ako mbali sana na mwingine. Mmoja amerent tu hapa area, mwingine ni wa pale chini. Sio watu wa kusema atini mbali, ni village moja. Na sasa na ni kama wanastuana, mmoja anaambia huyu mwingine tutaenda mahali. Sasa bado ni marafiki wanakaanga kimoja. Kuna fununi toka tukaambiwa mwai wapeleka Mombasa, na kuchunguza hata kwa wazazi wao tukasikia ni kweli wamewahi enda Mombasa kama wiki mbili hivi na wakarudi tena. Tumesikianga hiyo maneno ya kukua fununu huyo OCS tangu hata akiwa hapa anakuanga na hiyo maneno. Lakini ile mbilivu ya kumbilivu kafisa hatukuwa tunaweza kumbilivu, sababu hatunge tumaini kama huyu mzee huyo OCS anaweza tumia mtoto wa class 6 na kwa kitendo kama hiyo. Lakini baadaye kama jana hivi kuna mtoto huyo anaitwa Mutuma, jana aliondoka hapa na akaenda. Sasa ile simu tulipata asubuhi ni kuwa ati au walipatwa wote ni majirani wa huku, walipatwa na wako Chogoria ya police station. Sasa ndio sisi tumekuja kugundua, kwa hivyo hilo maneno inasemangwa ni ya ukweli. Na pendekezo langu ningesema sisi vijana hiyo hatua ichukuliwe, sababu hiyo ni kutumia binadamu mwingine kinyume na sheria vile inahitajika. Tulikuwa tunasikia story yule OCS alikuwa hapa Ntumu mbeleni, alikuwa nakaa na watoto wa shule, lakini hatukuwa tunaamini. Lakini wakati tunaona wako na pesa, mpaka tunashindwa hii pesa wanatoa wapi? Kijana mmoja huyo anaitwa Mbeni, hata kuko na siku aliambia mtu mmoja ambaye sitataja jina yake, mimi wakati tunalala naenda mpaka Mombasa na ninarudi mkiwa mmelala, mpaka nikashindwa wanaenda aje. Sasa sisi tulikuwa tunasikia hiyo story, kitu ya kwanza tukastukia, hata wazazi wenyewe wanaona wao ni watoto wa shule, wengine wanakataa shule. Mbona waulizi kwa nini watoto waendi shule? Kwa nini hao watoto wanapata pesa na wanatoa wapi? Si tukashindwa tu, tunanyamaza sababu hatutaki kuongea maneno ya watoto wa wenyewe. Sababu dunia imegauka siku hizi. Mmoja anaitwa Mbeni, mwingine anaitwa Ian, na mwingine anaitwa Mbeka Mkariko. Na huyo mwingine ni kijana anaitwa Mutuma, mwenye anakaa kwa hii nyumba. Na vile walichukuliwa walipelekwa wapi? Asubuhi mimi kile kilinishangaza, nilitoka hapa nikaenda Chogoria. Sikupata habari yoyote, lakini wakati nilirudi nilisikia nikiulizangwa maswali, huko umetoka umesikia aje? Nikawauliza ni nini, ati wale makastoma wako wote ni kama wameshikwa. Nikawauliza kwa nini. Sasa wakanipea habari ni kuhusu ile kukaa na OCS Malete. Kukaakaa nikaona mmoja mwenye anaitwa Karigo. Sasa sikumuuliza sasa nilimuita, lakini hakukuja. Sikujua kitu kingine kutokea hapo. Hata wanandilu na mpesa, na wauliza hizi pesa wanatoa wapi. Mmoja mwenye naitanga anko, akaniambia mamu ndiye ananitumianga. Na mimi naamini sababu mamake yako na pesa. Sikuzunguka sana nijue kule anatoa, lakini nasikianga lumasi wanakaa na Malete. Na ni watoto wa shule ya Ndunguri Primary. Au wakaliwa kwa klasiti. Mbeni sijui yako class 65. Mwenye alikuwa class 8 yakuwa naenda. Na siku ingine nikiwa nakuja kwa kazi, niliwapata na vizana wengine, mmoja ni wetu. Akimuuliza kwa nini ya uendi shule, mtihani utafanya aje. Anamwambia mimi sitaki shule, mimi nataka kutailiwa. Sikukaa hapo kuwauliza maswali ingine. So kama wazazi wa hii area mko na uoga kwamba wanaweza kuwa wana spread hii tabia kwa watoto wenu, na mngetaka achua gani chukuliwe ni usikuwe mambo kama yote? Kile mimi ninaona sisi kama wajazi ni sisi tunapoteza watoto. Sisi ndio tunafaa tusukuliwe hatua kali, ndio tukiona mtoto wa kulala kwa nyumba
tupende kujua huyo mtoto amelala wapi. Na kitu ingine, tukiona watoto wako na pesa, na ni watoto wa shule, waende kibalua, tupende kujua huyu mtoto ametoa pesa wapi. Hiyo ndio, mimi naona jukumu kubwa, ni ya sisi wajazi, na usi yesi mwenyewe. Ombi yetu sisi kama wazazi wa hii kizizi, tunataka sana sana hata usi yesi atusukuliwa hatua kali. Sababu hata wao watoto, tukiwachukua tuwafungia kwa nyumba, ama tufunge wazazi wao. Usi yesi yaendelee na kazi. Tanyakuwa wengine. Jana, usiku mwendo wa saa 7 usiku, maofisa wangu wa kituo cha Mara waliweza kupata ripoti kwamba kuna vijana kati ya umri ya miaka 14 na 19, vijana kama 6 hivi, walikuwa kwa nyumba ya one of officers. Ofisa anaitwa Chief Inspector Marete, ni wa kituo cha Mara sub county huko Ndumo police station Mederu police post. Na wananchi wakadhani huenda kukawa kuna mambo yanaendelea ya ulawiti. So baada ya kupata hiyo report, my officers will move very fast, na wakaweza kwenda kule na wakawapata wale vijana. So wale vijana kachukuliwa na yule ofisa akachukuliwa na wamepelekwa hospitali. Baada ya kukamilisha uchunguzi wetu, yule ofisa atafikishwa kotini mara moja. Si sawa, naweza kimbia kwa mkutano. Sawa. Yeah. Yeah.